Unasikiliza session ya Jamu Chuka naongea usikike ukiwa na mimi Emmanuel Ekwom. Wakati ambapo tunaingia katika home nyingine na washikadau wanafaa kuwapatia vijana nafasi ya kuanzisha mjadala katika radio. Mimi kama mtangazaji wa radio niliona ni vyema nitumie sauti yangu kupitia kwa hivi vyombo ili niwapashe watu wangu jumbe ambazo zina ambazo zinaweza kubadilisha maisha yao. Hususan kwa mfano ukijua swala la mazingira ni jambo ambalo linafaa kuangaziwa kwa kina. Hususan hivi majuzi kulikuwa na wakati wa kuhamasisha watu kupanda miti, na kile ambacho nilifanya niliwaita wale wanaitwa ambassadors, wale wa mazingira katika kila sub county hapa Turkana, na walikuja katika kituo na kila mmoja aliweza kusema kile ambacho anaweza kufanya ili watu wa Turkana wakumbatie ili kupanda miti kwa wingi, tuwe na mazingira safi na ya kuvutia. We depend on animals and we depend on environment for survival. As young leaders, we are doing civic education. We are empowering our people so that this global warming doesn't affect our animals. I hope for an environment where our people will not be depending on charcoal. Members of our communities will have an alternative source of income. They will have an alternative way in which they can get their daily bread. And this will divert them from burning charcoal. They can engage in a healthy activity which does not destroy the environment. Every person has a right to a clean environment. When someone comes and pollutes the waters of River Tawel, the people who are living in Lodwa are vulnerable and they can contract waterborne diseases. So what role are we playing as students in the face of oil and gas exploration in Turkana County in 2011? They come in the name of they want to help the community, but they are not educating these people. They are not telling them the negative side of the industry. They are only telling them on the positive side. Tuache kuchafua mazingira yetu.